Zimetuma light. Cable. Sasa radio sifungue na nguvu. Wacha na nguvu kifungue na nguvu. Tufanye take moja kiwa hapo. Nianze nini? Kumuta. Itoe. Mshike cable na inside hivi. Shika hii cable. So ni yenge nafungua haraka. Sikiwa kama kwa saa hii. Ebu fungua tuwani. Ako. Nianzia. Akikuja, anaingia hapo kwa hiyo short. Akishaingia kwa hiyo short. Very fast. Iko hapo kamera iko hiyo side yake ya right. Okay. Ikifunguka kamera iko hiyo side nyingine. Okay. Na ikuwe on focus, by the time nafika kwa hiyo on focus. All right. Iko poa hapo. Safi. Action.